Consultants amesema muda upi? 3 months. But 1.5 ndio hiyo sasa. Unajua umuhimu ma... Okay, nauliza hivyo sababu wale ambao watachaguliwa kama PMC, mnafaa kuelewa hapo kwanza nani anafanya hii kazi, kwa ni consultants, na inafanya katikati ya Eco Consultants na County Government. Na muda mwelewe ni upi na malipo inatoka wa? Huo ndo muhimu wa PMC. Wale ambao mtachagulia kozisio unyote mtakuwa, tunahitaji kama watu watatu kutoka kwa wale ambao tumejumuika hapa. Nyinyi ndio mtaweza kujibu wananchi nini? Hayo maswali. Haya, saa kwenyu sasa, ni wapi mjaelewa ndio mtuulize maswali. Nani yako na swali? Habari zenu wananchi, waziri, contractor na wengine. Kwanza turudishia governor shukrani, akirepresent county na Eco Roads kwa kujitolea kuanza kuleta uradi hapa nchini Kenya. Swali ni hii. Ndio nimeona hiyo process yote mnasema ni simple. Jo ina include drainage. Maana sinaona hii barabara yetu hii haina drainage. Na kuna mtaro hapa. So kama inatoka huko tunauliza kama inaweza toa drainage hivi ina include ama include. Santeni sana. Swali yangu nauliza aje? Hiyo barabara atachukua watu wa mkono? Very good. Utajibu kwa sawa. Hello. Naitwa Peter. Mimi niko nauliza na watu specialist in case mtu afanya civil. Nasema aje? Watu anything like mtu kafanya operator, afanya kama afanya civil engineering. Sisikiki? Aya, sorry. Naitwa Peter. Mimi nimefika late kidogo. So nauliza kama kuna mtu amefanya plant operator, afanya civil, anaweza chukuliwa? Chukuna ingine wanaelewa mambo ya barabara. Na in case hata tuseme au kutakuwa huku, nimesikia huko na about 200 kilometers Tanzania, utakuwa like unaweza wachukua wengine uwafunze hivyo. Mimi ni mkazi wa hapa karibu. Hii kiwanja ngawa mmesema bado mambo sijui ni mpaka Monday. There is a lot that happens here. Hiyo sijui kama tu MCA hayuko na sisi ziwa. Sisi ni wa barabara. So nisiulize. Because it involves everybody here. Hii kiwanja mtu ukuje hapa asubuhi. Imekuwa ndio kiwanja, yale maneno yanaendelea hapa, wacha niwaambie. Ni mbaya. Hata tu watoto wa shule wanaletwa kwa hii msitu hapa. This is a concern which involves every one of us. Our men and our sons and our girls. Hii imekuwa ndio inaitwaje? Sijui niitaje jamani. Niwaeleze tu mchana jioni alafu kuvuta madawa. Hapa imekuwa ndio hiyo story. Yes, mapenzi unataka niseme hivyo? They do it here. Madawa hapa ndio wanawasa hiyo kitu. Pole, I'm just emotional. Hapa ndio store. Wezi wakikuja wameiba vitu, pikipiki wana stop ama they go this side. Hapo ndio wanagawa hiyo mali. So there is a lot that goes on here, especially hiyo mambo ya watoto na nini. We see it. I'm talking like a mother, grandmother na nini. Jameni, kama wataweza wasingire hii na nini, whatever it is, so that does not continue. Tafadhali. Mimi nimesikia kuna mmoja wangu amesema hapa mambo na hii machi yenye nakimbia hapa kwa hii barabara. Hii machi yenye nakimbia kwa hii barabara si machi ya hii barabara yetu. Ni machi inatoka Baptist shule, imetopolewa pale kwa kuna kaango pale. Inakuja yote ndio inakuja na mwake na inakuja kuharibu hii barabara. So kama itawezekana drainage ikitengenezwa iwekwe kubwa yenye itakuwa inatoa hiyo maji pande inaleta inapeana kwa hii barabara kubwa, itasaidia pia. Ndio hii barabara ikuwe safe. Asante. Yeah. Yote inakuja kama imeshika hii barabara. Yeah. Thank you. Wacha nijaribu kujibu maswali machache. Nianze na hiyo ya drainage. Drainage sio part ya huyu consultant
lakini tumeshaongea na mheshimiwa, wisha angekuwa hapa. So tumeulizwa kama wanasema barabara inakuanga na drainage challenge. Na wanauliza kama it is part of it. So nimwambia it is not part of what the consultant is to do, but hiyo tulikubaliana mimi na mheshimiwa, tutaona venye tutaicapture kwa budget. Sawa sawa. Eh, hiyo si ya consultant, lakini for now barabara lazima ikitengenezwa inawekwa kimba. So kuna venye itatoa tu maji, lakini drainage tutakuja kutengeneza baadaye. Mambo ya labor nitamuuliza nani atajibu, lakini well, hiyo ya labor mimi najibu. Lakini kuna naweza mrequest akiwa na mheshimiwa. Naweza mrequest hapo akiwa na mheshimiwa, kama kuna I think kama kuna kijana amemaliza, maybe unaweza mchukua for internship, yani to learn. Kijana wa hapa sijui, yani mwenye amesomea civil engineering na amemaliza na ako available, anaweza kuwa attached to this project, akuje learn about this new technology with or without pay. Sijui kama anaweza kumlipa, hata kama hatalipwa bado unasoma soma hii mambo bado, hiyo nini, si I think I can request him to do that. Mambo ya Tanzania, mambo ya Tanzania, acha nimwache. Acha niache mujibu maswali ya labor. Yale mkiwa na mimi nianze. Tumeulizwa kama watu wataandika kazi kwa hii. Sasa si kazi ni ya watu wetu hapa. Yeah. Ama? Yeah. Hawa nyinyi ndio wa kwanza hata. Yeah. Sasa yeye leo alikuwa anataka watu wawili watatu. Yeah. Alafu sasa siku hiyo atahitaji watu wengi, atanipigia tu simu, sisi tutakuja. Akuji na, anakuja tu na mtu mwenye amesomea tu kuchanganya. Unajua tujui kuchanganya lami, si ndio? Ama unajua? Sasa huyo tunamwachia wale watu technical. Lakini hao watu wengine wa kazi yetu ya mkono hii ni sisi tunafanya. Si kwa sababu mdozi? Kabisa. Haya, swali lingine ilikuwa vijana wanakaa hapa. Nataka tusikizane hapa, vijana wanakaa hapa. Hatuwataki hapa kwa hiki kiwanja. Hatuwataki. Unajua tumesikia mnakaa hapa, mnaingia huko ndani, mnaanza kuiba hizo manini matangi ya maji hapo kwa hospitali. Sasa mkiharibu tangi ya maji kwa hosi, honestly, hiyo si inasaidia watu wengi sana. Hata ukigonjeka utakimbia wapi? Sini hapa. Hapo sasa unaingia hapo unaiba tangia maji. Mazi hapa hatutaki watu kwa hiki kiwanja kabisa. Hiyo hatutaki. Hiyo tusikizane na tuelewane. Siko sawa? Eh, yeah. Juu kama inafika mahali wanaachiwa relax alafu wanaanza kuiba kiwanja. Hiyo hatutakubaliana. Tutasaidiana na chief na makarao. Hawa vijana wote wako wakishikwa. Wakishikwa tu wiki mbili zikifuatana hivi ukipeleko ndani, hiyo maneno tutamaliza. Eh. Yeah. Yes. Niomba tu ni hapo kwa hiyo story hii uwanja. Eh. Yeah. Okay. Kuna venye tumekuwa tukikimbishana kimbishana na wao vijana hapa mpaka imefika sometimes inaacha kazi yangu kwanza ni dini na wao kwanza wenye wanajificha kule kwa kona siwataki. Naambia mtu kama amekuja kurelax alilax hapa benye kuko open, lakini kule ndani yale yenye wanaenda kupanga pale ni kupanga venye wanakuja kutupora, si kuja kutulia na kufanya shughuli zako. Actually kama ingewezekana mheshimiwa, mimi ninge request tu kama itawezekana tupate watu tusaidiane tufieke hii msitu yote hapa kukue open. Ndio ikikuwa open utaweza kujua sasa kama kuna mtu hapa tumkimbishe kwa haraka, lakini sasa hivi yenye kuna msitu huwezi jua kama kuna mtu amelala kule kwa ukuta. Sasa mjitonee mfike hiyo kitu. Lazima mtu watu wa tunaweza panga. Hiyo mimi naweza panga. Lakini sasa shida ni moja, hiki tu watu wakiona tumeingia tunafieka watasema sijui nini. Mnaweza kuja mshikwe juu ya kesi eh? Ama inaweza fiekwa normally CHVs ujitolea. Wanyo wako attached to the dispensary. Nishaikuwa tuwa tunafika, but kufika yote we need enough number. Yes, exactly. Hey. Tulikuwa tunasaidiwa na mradi inaitwa ile ya mtaa. Sisi mniwachie hiyo, mimi nipange hiyo maneno. Eh, mimi ndapanga vijana hapa wakuje washinde hapa siku moja wakinyoa hivi vitu yote hapa. Sawa. Hiyo mimi ndafanya. Next week kama siku gani Sami? Monday. Next week, eh? Monday. Mnataka kuja kazi? Yeah. Aya sawa. Next week Monday. Ndio huyo Sami hapa, mpangane hapo, museme vile mtataka, alafu mtakuja Monday tukuje tuingie tumalize hii job. Haya, my concern nyingine? Sijui kama alikuwa. Iko sawa. Ndozi. Yeah. Karibu. Wale vijana ambao wamefanya civil engineering. Oya. Ni wangapi wenye wako hapa? Civil engineering, civil engineering. Ama diploma. Huyu ni fundi mnoma tu, ni ile tu ame iko tu kwa kichwa.
ama diploma. Na wale wamesoma na experience. Na wale wamesoma na experience pia tunawahitaji. Ni wangapi? So kama umesoma na experience ama wewe umesomea darasani either diploma in civil engineering ama hata degree, kuja onane na Muhesh. Upeane jina lako kwa Muhesh. Wakati tukijumuika na maengineer wa county kuwaonyesha jinsi hiyo product inahandoliwa, nyinyi pia muwepo. Kwa sababu ni matumaini yetu, Mungu akipenda, hii product itaweza leta mabadiliko mengi, hata ita create hata jobs kwa vijana. Kwa sababu wakati sasa ikifunguka county mzima, sitatosha, sitaweza kuwa Subukia tena niwe Olenguruoni. Kwa hivyo itabidi tuwe na team ambayo tunaweza kuiraise. Kwa hivyo wewe kama wewe ni msomi ama kama uko na interest na wewe ni fundi, peana jina lako kwa Muhesh. Atalileta jina lako, ataliunganisha na bwana waziri, ili ule wakati tukitrain wengine wewe pia uwepo, ukifaulu na kazi ikifunguka wewe tayari uko job. Asante. Shukran sana. Asante kwa makofi kwa contractor bana. Haya waziri. Sawa. Jambo moja tu. Tuweza enda na wewe. Jambo moja tu. Peleka huyo Tanzania kabla hujanipeleka. Sio mimi anasema wasomi. Eh, lakini pia lazima pia mtu saidie. Kama kibarua inapeanwa, hatuwezi pea mlevi. Si ndio? Lazima watu wenye tunapea, mtu anakuja akiwa sober, ndio hata anaelewa ni nini anafanya. Si ndio? Haya, asanteni sana. Mimi sasa na kidogo. So wale ambao tutafanya kazi na wao leo, kwa sababu kazi leo si kubwa, tunahitaji vijana watatu tu na watafanya kazi chini ya huyu. Huyu ni supervisor wetu wakiwa na Ras hapa. Na Sami. Hawa wawili mtafanya kazi chini yao. Already wamejua ni nini natakana leo. Si kazi mingi, kwa hivyo vijana watatu mweshi. Hiyo Sami atapanga hiyo. Kwa sawa. Sawa. Can conclude. Haya, yeah. Wana shabab tena? Tuna tu flag off. Sio mchakura vijana peke yake. Kidogo. Kama unaweza fanya kazi. Vijana wa nini, vijana peke yake bila kuchanganya na wamama. Kimande tuko na kazi ya wamama. Ndio nasema mapenga maneno ya wamama. Hiyo si mtabangana na Sami huko ofisi pale, mkienda tukienda hivi kwa ofisi hapo. Ndio nasema mapema wasipague. Unaona watu wazi mimi niko na. Aya, oye. Kina mama oye. Nimesikia mkilia kazi. Lakini pia nimewashuhudia kuna wale wanapewa kazi wanasema kazi ni ngumu, mnaondokea kazi. Ukipewa kazi fanya kazi mpaka mwisho. Sijaiona wakibagua kama gender. It is always open. Na jambo lingine wana shabab. Mtaa wetu hatuna miradi, hatufanyi ukulima. Kwa hivyo mfuatilie mradi kabisa. Tuna barabara mingi kuchini, mnasema mnahitaji lami. Huo ni wakati wetu. Ndio next time tumpewa 1 year. By the time tunakuja kufanya financial next year tukiwa na 6 months or 8 months tuone imefanya kazi. Tunaweza weka loop nyingine huko chini. Na mtaa wetu tutakuwa city. Si city ni mpaka Shaba, bama mjui hivyo. City ni mpaka Baruti. Kwa hivyo pia tusi tuweza lami imekuja, we embrace maendeleo, tuweza kusonga pamoja. After hapa tutaenda kwenye hili tractor liko, tuweza kuflag off. But before then, because after hapo ni kudisperse, tukua na mambo ya Kiislamu mama.